إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي الكرام تنا endelea na mada ambayo tumekuwa nayo walillahi alhamdu kwa muda mada nzuri kubwa adhimu katika aqida ya muislamu ambayo mada hii kwa hakika ingawa haitokani moja kwa moja na msururu wa hadithi tulizonazo lakini bila shaka inafungamana moja kwa moja na yale yaliomo katika hadithi hizi na mada hii inamhusu sahaba mkubwa wa mtume alayhi salatu wasalam khalifa wa mtume wa kwanza Abu Bakr radhiyallahu anhu wa arda as-siddiq na tumekuwa tukizungumza saira ya sahaba huyu kwa undani na kwa kina kiasi fulani walillahi alhamd kwa sababu ambazo tumekwisha kuzielezea tangu mwanzo tulipoanza kuzungumza maneno haya na bimashiatillahi azza wa jal huenda leo tukafika katika ukamilifu wa kukamilisha maneno haya yanayohusu sehemu hii ambayo tuko katika tarjama ya hadithi ile iliyoko katika mlango wa al-yaqin wa sabr yaqini na sab na subra katika kitabu cha riyad as-salihin ambayo ni hadithi ya 81 sasa sehemu ya mwisho iliyobakia kwa wale ambao walikuwa wanaofuata utaratibu wa mada hii na darasa iliyopita kwa kukumbusha tu peke yake kwa haraka haraka tulizungumzia kuhusu sifa na cheo na manzila na fadhila za Abu Bakar radhiyallahu anhu katika ulimi wa mtume sallallahu alayhi wasallam au katika hadithi za mtume alayhi salatu wasalam na tukaona jinsi alivyokuwa Abu Bakar as-Siddiq alivyopewa tunu na cheo na mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kikubwa mno kiasi kwamba ilikuwa inadhihiri wazi kwa sahaba kwamba yeye ndiye alikuwa akipendwa zaidi na mtume alayhi salatu wasalam bali mpaka ikafika hadi kuwa mtume alikuwa anakasirika anapokasirika Abu Bakar Siddiq anakasirika kwa hasira za Abu Bakar Siddiq au anakuwa na hasira kwa hasira za Abu Bakar radhiyallahu anhu kuonesha manzila yake na utukufu wake mbele ya mtume alayhi salatu wasalam na tukapita katika sehemu mbalimbali kutoa ushahidi wa mambo haya pengine wakati hautaturuhusu kurudi tena nyuma kwa sababu ya kwamba muda huu tulionao sasa hivi nyakati zimebadilika magharibi inachelewa ndio maana inakuwa muda kidogo ni mfupi kwa hivyo hatuwezi kurudi nyuma kwa wale ambao wamezoea huwa tunafanya murajaa kidogo tunarudi nyuma kidogo kufanya revision kama kazi ya mwalimu kawaida anavyofanya kabla hajaingia katika somo jipya anakwenda nyuma kidogo kuwakumbusha wale waliosahau na kuwafaidisha wale waliokosa ili apate kuendelea mbele lakini kwa sababu ya uchache wa wakati tutaingia moja kwa moja katika mada
ya leo, lakini nimependa tu kutaja kwamba darasa iliyopita tulikamilisha kuhusu manzila na cheo na taadhima na fadhila za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu wa ani sahabati jami'an na sahaba wote katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sehemu iliyobakia ni sasa kuangalia manzila ya Abu Bakar Siddiq, ndio tunaomalizia nayo manzila ya Abu Bakar Siddiq kwa sahaba wenziwe, manzila na cheo na taadhima ya Abu Bakar aliyopewa na masahaba wenziwe radhiyallahu anhum jami'an. Sehemu hii kwanza tunaanza na maneno ya Umar ibn al-Khattab, maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, maneno yanajulikana yako wazi ama yasema mbele ya hadhara ya masahaba. Alisema Umar ibn al-Khattab kama ilivyo katika hadith aliyopokea Imamu al-Bukhari kutoka kwa hadith ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, qala Umar radhiyallahu anhu, Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Haya maneno ya Umar ibn al-Khattab, anasema wazi wazi kwamba Abu Bakr ni bwana wetu, Abu Bakr sayyiduna, Abu Bakr ni bwana wetu, wa a'taqa sayyidana, na alimwata huru bwana wetu vile vile. Kwa hivyo ametaja hapa watu wawili watukufu wakubwa, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu si rahisi kama mnavyomjua ule msimamo wake wa kidini kutumia lafzi hii ya bwana hovyo hovyo, si rahisi kama mnavyojua imani yake na msimamo wake na mauqifu yake katika masail ya kidini. Kwa hivyo lafzi hii na cheo hiki amekitumia Umar ibn al-Khattab mbele ya masahaba kuonesha utukufu na cheo cha Abu Bakar Siddiq wazi wazi bila ya kuogopa, na kuonesha manzila yake radhiyallahu anhu wa arda, yeye pamoja na Bilal bin Rabah a'taqa sayyidana, na amemwacha huru bwana wetu. Anamkusudia Bilal bin Rabah ambaye alikuwa ni mtumwa, lakini Uislamu ukaja ukamwenua ukamwacha au ukamfanya akawa yuko juu kabisa katika manzila na katika cheo kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo ule utumwa wake ukapotea na ukasahuliwa, akawa anakumbuka Bilal kila akitajwa, anatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila akitajwa inatajwa manzila aliyokuwa nayo, mpaka akasema Bilal minna ahl albayt. Kwa hivyo hii ni statement ya kwanza ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na kama tulivyotaja maneno haya ameyapokea Imam al-Bukhari katika hadith ya Jabir. Kadhalika maneno mengine ambayo ameyazungumza Abu Bakr Siddiq, ameyazungumza Umar ibn al-Khattab kumhusu Abu Bakr Siddiq, ni pale walipokutana sahaba wote baada ya kifo cha Mtume alayhi salatu wasalam. Sahaba kama mnavyojua wakajumuika katika ukumbi holi Saqifa ya Bani Sa'ida. Walipokuwa mle ndani wamejumuika, kukatokea pale ndani mazungumzo kati ya sahaba kuhusu nani atakayekuwa khalifa. Wala hayakuchukua muda mazungumzo haya, pale pale wote wakakiri na wakakubali cheo na manzila ya Abu Bakar Siddiq wote kwa pamoja, baada ya kuwa na mazungumzo kati yao. Kisha akasimama Umar ibn Khattab akasema kwa sauti yake yote kuambia sahaba wote, kumlekeza maneno haya, kumlekezea Umar, kumlekezea Abu Bakar Siddiq, amwambia bal nubayiuka anta, bali tunakupa bai'a wewe. Maana pale Abu Bakar alikuwa radhiyallahu anhu bado haijajulikana nani atakayechukua ukhalifa, nani atakayechukua uongozi baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuondoka. Kwa hivyo Abu Bakar Siddiq ndiye aliyekuwa pale pamoja na masahaba wenziwe, na masahaba wote wakiwa wanajua cheo chake. Akasimama Umar radhiyallahu anhu na akamwambia Abu Bakar mbele ya hadhara ya masahaba wote, kumwambia bal nubayiuka anta, sisi tutakupa bai'a wewe Abu Bakar Siddiq. Kwa nini? Sikizeni sasa sababu na msingi anaoutumia au aliojenga Umar ibn Khattab, ambao wanaojua masahaba, lakini ndio msingi ambao wamesimama juu yake ili wampe Umar bai'a. Wakamwambia Umar
عمر كممبيا ابو بكر الصديق انت خيرنا انت كوانزا سيدنا وخيرنا واحبنا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم هي ndio sababu iliyofanya kina Umar ibn Khattab kwa pamoja na kwa ijma' yao yote kukubali kumpa bai'a Abu Bakar as-Siddiq kwa shahada ya maneno haya ya Umar mazito. Kwa hivyo amwambia bal nubai'uka anta, bali tutakupa bai'a wewe Abu Bakar as-Siddiq, anta sayyiduna, kwanza wewe ni bwana wetu, wa khairuna, na wewe ni bora wetu, wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe ndiye kipenzi chetu, ni kipenzi zaidi kwa mtume alayhi salatu wasalam kutuliko sisi sote. Yani wewe ndiye unayependwa zaidi na mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kutushinda sisi sote. Ahabuna, na maneno haya sahaba walikuwa wanayajua na waliyasikia na walikwepo wakati mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, alipoulizwa man ahabbu an-nasi ilayka, faqala Aisha, akasema ni Aisha. قال من الرجال, akaulizwa je katika waume, akasema abuha, babake. Maneno haya walianukulu masahaba na waliyajua na waliyafahamu, kujua kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ahabbu an-nas ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika khayru an-nas ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya sahaba walikuwa wanayatambua. Kwa hivyo na maneno yaliyobakia mengine ya Umar yote yanazunguka katika jumla hii. Kwa hivyo tunatosheka na hizi ibara mbili. Kuna ibara zingine ambazo lakini bado zina ibara zingine amezisema, lakini bado zinarudi katika maana hii hii ambayo tumeitaja katika hadithi hizi mbili. Tuje katika maneno ya sahaba mwingine anayefuata baada ya Umar ibn Khattab. Sasa huyu ambaye tutamtaja sasa, kwa hakika ilikuwa niseme kwamba nimtaje sahaba huyu mwisho. Nimtaje huyu mwisho kwa sababu maneno yake tutayachanganya pamoja na maneno ambayo yatafuata mwisho wa darasa hii. Kwa hivyo kabla ya kutaja maneno ya Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib maneno yake na msimamo wake kuhusu Abu Bakar as-Siddiq alisemaje, bali sio Abu Bakar peke yake, bali yeye pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo kabla ya kujaja hapa kwanza, kwa sababu maneno yake ndio tutayachanganya na maneno yatakayofuata mbele, maneno yake ni marefu kidogo. Sasa tupite kwanza kwa maneno ya sahaba mwingine ambaye ni mshairi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote mnamfahamu, mnamjua kwa jina Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit ni mshairi maarufu, mshairi chipukizi, alikuwa wakati wa mtume alayhi salatu wasalam mashhur bi shi'rihi difa'an 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam difa'an 'ani al-islam. Alikuwa akitumia mashairi yake katika kumlinda na kumtetea mtume alayhi salatu wasalam, na kuutetea Uislamu na kuwahujumu na kuwashutumu wale makafiri na mushrikina wanapotunga mashairi yao. Alisema Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu wa ardhah, idha tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin, unapokumbuka majonzi au shaju, inaweza kubeba maana ya majonzi au maana ya mapenzi kwa wakati mmoja, inategemea ile siyak. Unapokumbuka mapenzi ambayo yamechanganyika na majonzi ya kukumbuka mtu ambaye ashaondoka, shaju. Idha tadhakkarta shajwan, unapokumbuka mapenzi haya ambayo yanaweza kuleta huzuni kwa kuwa yule unayempenda hayuko, min akhi thiqatin, kutokamana na ndugu ambaye ana thika, ndugu wa kukubalika na aliye na uaminifu ambao kwamba sisi tuamwamini kwa thika yetu yote, fadhkur akhaka Aba Bakrin bima faala, kwa hivyo mkumbuke ndugu yako Abu Bakar kwa yale aliyoyafanya. Atalia athania almahmudu mashhaduhu wa awwal an-nas turran saddaqa ar-rusula. Atalia athania, yeye aliyekuwa ndiye wa pili, yeye aliyekuwa wa pili katika waliomfuata na kumkubali bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pili katika ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, amana bin nabi huwa athani, yeye ni wa pili. Na ukimtoa yule wa kwanza, kwamba ukisema
ukisema ni katika waume atakuwa yeye wa kwanza. Sasa Hassan bin Thabit anakusudia kwamba ni wa pili kwa sababu amemhesabu Khadija kabla yake. Zauja, zauj an-nabi sallallahu alayhi wasallam ndiye yeye wa kwanza. Aliporudi nyumbani akamwambia mkewe, nimeona hivi, nimeona hivi. Bibi yake Khadija radhiyallahu anha akamwambia, la yukhzika Allahu abadan, haya ni mambo ya khairi wewe wayafanya, nini tuksibu al-ma'dum wa tu'inu ala nawaib al-haya, na mambo haya mazuri wewe unayafanya, huwezi, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukutoeza. Kwa hivyo akamwamini Khadija, akamwamini, fakanat hiya al-ula. Kwa hivyo Hassan bin Thabit amwambia Abu Bakar as-Siddiq katika kule kumsifu na manzila yake, asema at-taliya thaniya al-mahmudu mashhaduhu, ambaye mashhadi yake yote inahimidiwa na inashukuriwa na inakubaliwa katika Uislamu kwamba ni mashhadi ambazo ni khairi na ni bora na zenye fadhila kubwa. Wa awwala an-nasi turran, na yeye ndiye wa kwanza katika watu wote, saddaqa ar-rusula, ambaye amemwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hapa akamleta katika upande wa kwamba huwa awwalu man amana min ar-rijal. Baada ya hapa Hasan radhiyallahu anhu qal wa thaniya ithnaini fil ghari al-munif ith tafa al-adu bihi wa thaniya ithnaini fil ghari al-munif ith tafa al-adu bihi ith sa'ada al-jabal. Na yeye ndiye wa pili wa yeye wa pili wa wale wawili waliokuweko katika lile pango, anakusudia ghari thawr, katika safari ya mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anaelekea hijra Madina, alipokuwa katika lile pango munif, ambalo lilikuwa ni pango kubwa lililomlinda mtume alayhi salatu wasalam ndani yake, ambapo mle katika pango lile tafa al-aduu bihi, yule adui alipokuwa anazunguka anawatafuta maadui walipokuwa wanamtafuta mtume alayhi salatu wasalam pamoja na mwenziwe, idh sa'ada al-jabala, wakawa wamelipanda lile juu jabali wanamtafuta mtume alayhi salatu wasalam. Hadithi tulionayo katika darasa hii katika mlango huu wa babu al-yaqin wa sabr ni hadithi ya kuwa maadui mushrikina wamelipanda lile pango wako juu. Abu Bakar as-Siddiq akainua macho yake akaona nyayo za maadui na mushrikina, akaogopa akaingiwa na hofu, akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, law nadhara ahaduhum ila qadamaihi, law mmoja wao atatizama miguu yake, la absarana, atatuona. Ndipo pale mtume alayhi salatu wasalam akamtuliza Abubakar kumwambia, ma dhannuka ya Aba Bakrin bithnaini Allahu thalithuhuma, tulia, siti wasiwasi. Kwa hivyo ndio haya maneno ambayo Hassan bin Thabit anayataja katika beti hili la tatu, athani ya thnaini fil ghari almunifi if tafa al-adu bihi ith sa'ada al-jabala, pindi yule adui alipokuwa amepanda pale juu ya lile pango na jabali, na yeye alikuwa ni wa pili wa wale wawili waliokuwa mle ndani ya pango. Wa kana hibba rasulillah, na alikuwa Abu Bakar Siddiq hibba rasulillah, ndio hii mahali shahid tumesema kwamba wa ahabuna Umar bin Khattab alimwambia wazi wazi wa ahabuna ila rasulillah. Maneno haya kadhalika anayasajili na anayarudia ayatilia mkazo Hassan bin Thabit, fayaqulu radhiyallahu anhu wa kana hibba rasulillah qad alimu, watu wote washajua kwamba yeye ndiye alikuwa ndiye kipenzi mno wa ndani wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hibba rasulillah sallallahu alaihi wasallam qad alimu, watu wote washajua, min albariyati, watu wote wanayajua maneno haya kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu huwa ahabbu an-nasi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Almuhim akamsifu kwa sifa hizi nzuri kabisa paka mwisho wa beti, akamwambia radhiyallahu anhu Hassan aasha hamidan, Abu Bakar Siddiq aliishi, mwisho wa beti lake anasema aasha hamidan, ameishi huyu Abu Bakar Siddiq hamidan, akiwa ni mtu mwema, mtu mzuri wa kuhimidi wa mtu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kushukuru neema zake, aasha hamidan, na lillahi li amri llahi muttabian, ameishi akiwa ni mtu hamid li amri llahi muttabian,
na huku anafuata amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Huko anafuata amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale pale akamsifu tena wakati akizungumza kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akifuata amri za Allah jalla jalalu, na je mafundisho ya bwana mtume alayhi salatu wasalam ilikuwaje? Anasema bihadihi, alikuwa mtume alayhi salatu wasalam naye kadhalika akizifuata. Wa man taqala, na katika hiyo hadi ya bwana mtume alayhi salatu wasalam huyo Abubakar, man taqala bihadi sahibihi almadhi, man taqala ameshikamana na mafundisho ya sahibi yake almadhi, yule aliyetangulia ameshikamana nayo mafundisho hayo, bihadi sahibihi almadhi, wa man taqala, na wala hakugeuka wala hakuruka hata futi moja na yale mafundisho ya sahibu yake annabii sallallahu alaihi wasallam. Yote aliyafuata mafundisho yale aliyokuja nayo Rasulul Huda salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo haya, hizi ni sifa za Abubakar Siddiq katika beti za Hassan bin Thabit. Unaweza kwenda mwenyewe baadaye kwa makini ukafungua diwan ya Hassan, ana diwani la ushairi kama vile mashairi wa shuara wa shairi wana diwani zao. Hassan bin Thabit ana diwan ambayo wanazuoni wamekusanya yale mabeti yake yote ya ushairi wakaweka pamoja wakaita diwan Hassan bin Thabit. Utakwenda utayakuta maneno haya ndani ya diwan hiyo. Mwanzo wake, idha tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakr bima fa'ala, na beti la mwisho, asha hamidan li amri lahi mutabian bihadi sahibihi almadhi wama intaqala. Ni maneno mafupi, beti takriban 5-6 hivi takriban, sio mengi, lakini ni maneno ambayo yanasisimua mwili kabisa unaposikia namna masahaba walivyokuwa wakikiri na wakikubali fadhila za Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hawakuzikanusha, hawakuzitupilia mbali, hawakuzifuta wala hawakuzizika na kuzisahau, bali walizikubali na wakazitangaza fadhila za Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu warda. Sasa mwisho tuje katika maneno ya huyu tunayemsubiri, naye ni Ali bin Abi Talib, na tumemweka mwisho sio kwa umuhimu, sio kwa umuhimu. Manzila ya Ali bin Abi Talib la shaka iko juu ya Hassan bin Thabit, la shaka katika upande wa ukhalifa yeye yuko, huwa rabi'u al-khulafa al-mahdiyin, yani wanne. Walakin hatukumweka kwa ajili ya umuhimu wa mwisho, ni kwa sababu yakuwa maneno yake haya ambayo tutayataja tutayaunganisha na aqida za Mashia. Maana Mashia waliposhikilia ni mashikilio yao ni kumpenda Ali bin Abi Talib. Sasa tumsikilize kwanza maneno ya Ali bin Abi Talib aliyoyazungumza, kisha tuyaunganishe sasa na aqida ya Ashia juu ya Abubakar Siddiq wanasemaje. Tujue sasa ule uadui hasa uko wapi na kipi kilichowafanya wakamchukia na kumzungumza mtu huyu kwa ubaya na kwa uhasama na kejeli. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Kwanza tunasoma maneno yake kama yalivyo katika Musnad al-Imam Ahmad bi isnadin qawi, yani isnad sahih. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, na kwa munasaba maneno haya ambayo tunayataja ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu hakuyasema yeye peke yake, na wala msije mkatoka hapa pengine mkadhania labda fadhila za Abubakar Siddiq kwa masahaba ziko chini ya hawa masahaba watatu pekee tuliowataja. Tumemtaja Umar, tukamtaja baada yake Hassan, na sasa hivi tumtaja Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo tusidhani kwamba maneno ya Ali bin Abi Talib haya ndio mwisho wa fadhila za Abubakar as-Siddiq. Kalla, tufahamu kuwa Abubakar Siddiq fadhila yake ni kubwa kubwa sana, sahaba wote walikubali, walikiri. Kwa hivyo tunataja maneno haya
kwa sababu hawa ni sahaba ambao wana wako mbele ya masahaba wengine katika fadhila na katika manzila. Abu Bakar yuko juu zaidi ya masahaba wengine, ndio mbele zaidi, mstari wa mbele. Hassan bin Thabit, mshairi wa Mtume alayhi salatu wasalam, mashhur. Sasa tunamtaja Ali bin Abi Talib naye kadhalika, min khulafa al-arba'a, na kadhalika tunamtaja kwa umuhimu mkubwa zaidi, kwa sababu kama nilivyowatajieni, kwa sababu mashia walipokuja kuzungumza ubaya wa Abu Bakar as-Siddiq, tunabainisha kwamba kwanza msimamo wake yeye mwenyewe ambaye mtu ambaye mashia wanadai kwamba ndiye imamu wao wa kwanza. Sasa anapokea Imam Ahmad katika Musnad, kama nilivyowaambia, bi isnadi qawi, kutoka kwa Abi Juhaifa. Abi Juhaifa, bi Juhaifa tabi'i, anasema kana abi, alikuwa babangu. Babangu nani? Babangu, babake ni Abi Juhaifa, ni Wahab bin Abdullah Suwai. Wahab bin Abdullah As-Suwai anajulikana kwa Wahb al-Khair kwa wanazuoni, kati ya wanazuoni jina lake anajulikana Wahb al-Khair. Huyu Wahab bin Abdullah Suwai anasema Abi Juhaifa mtoto wake, kana abi min shurati Ali bin Abi Talib, alikuwa ni katika polisi wa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa na polisi. Sasa katika mapolisi wa Ali bin Abi Talib, mmoja wao alikuwa ni huyu Wahab bin Abdullah Suwai, Wahab al-Khair. Wa kana yajlisu tahta al-minbar, na alikuwa yeye kazi yake akikaa chini ya minbar ya Ali bin Abi Talib. Unapoona minbar ya Ali bin Abi Talib anapozungumza, huyu ni askari polisi wakati wa Ali bin Abi Talib, utamkuta yeye yuko hapo chini polisi. Sasa wewe utatumia jina lolote ukitaka kusema security, ukitaka kusema nani, lakini alikuwa ni min shurati Ali. Sasa mtoto wake asema kana min shurati Ali wa kana tahta al-minbar, alikuwa chini ya minbar, kazi yake mara nyingi yeye saa zote utampata chini ya minbar ya Ali bin Abi Talib. Fahaddathani, akanieleza huyu babangu Wahab al-Khair, akaniambia annahu qal, ya kwamba yeye amesema. Nani sasa Wahab al-Khair? Anasema annahu sa'ada al-minbar, kwamba iko siku moja alipanda juu ya minbar. Man Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu alipanda juu ya minbar. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifu Allah jalla jalaluhu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Baada ya hapa akasema Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, khayrun nasi بعد النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر رضي الله عنه. يكو جوا منبر, يكو جوا يا منبر. المننوا هيا اليسكيا ني وهب الخير. وهب الخير انا محدثيه مناوي ابو جحيفه نا سبب يا كتaja kwamba yuko chini ya منبر ni kuonesha kwamba yuko karibu kabisa na Ali ibn Abi Talib. Usiseme labda alikuwa yuko kule nyuma hakusikia vizuri, ameyasikia clear kabisa Ali bin Abi Talib akisema maneno haya, khayrun nas ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man Abu Bakr radiyallahu anhu wa athani, na wa pili Umar radiyallahu anhu. Kisha akasema Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yaj'alu Allahu al-khayra haythu ahab, Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia khairi pale anapopenda anaiweka. Yani anakusudia kuwa hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anayemtaka. Kwa hivyo yule ambaye Allah jalla jalaluhu ashamjalia khairi, ashamjalia fadhila, mpe fadhila yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, mpe cheo chake ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemweka, mweke kwenye cheo chake. Usikanushe kwa ajili ya hasad, kwa ajili ya chuki, ukaondoa ile fadhila na neema ukaikanusha ukasema hamna. Haya ni makosa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakemea Mayahudi na Manasara kwa sababu wamechukia neema na fadhila ambayo Allah alichagua akamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akampa utume,
akajalia utume wa mwisho na risala na nubua ya mwisho ikamshukia fatan kijana min Quraysh min bani Adnan. Hili halikwenda vizuri kwa Mayahudi na Manasara, kwa sababu walitaraji kwamba mtume wa mwisho atatoka min bani Israila, na wale Manasara nao kadhalika wakali walidhani hivyo, na wakawa wanajigamba, wanajigamba na kujitafakhari ya kwamba kutatoka mtume wa mwisho kutoka kwetu sisi, atakuja mtume huyu kutoka kwetu, tutapigana naye vita na nyinyi. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih. Alipowajia yule waliokuwa wanamjua kwamba anakuja, kafaru bihi, walimkufuru. Na kule nyuma walikuwa wanajua kwamba atakuja, na walijigamba kwamba akija tutasimama naye tupigane vita na nyinyi, na nyie nani? Wanaambiwa maneno haya, wanaambiwa mushrikina. Sasa alipokuja wakagundua kwamba anatoka mimbani Adnan, mimbani Quraysh, kafaru bihi, walimkufuru, walisema siye huyu. Sasa hapa nayo ni vile vile kumkanusha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kama ilivyo katika suratu An-Nisa, am yahsuduna an-nasa ala ma ataahumullahu min fadli. Allahu akbar. Wanaona uhasidi juu ya yule na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika fadhila zake. Faqad atayna ala ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Kwa hivyo walikufuru kwa ajili ya hasad peke yake, husda waliokuwa nayo kubwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha maneno haya wazi kwenye Qur'an kwamba mnamkataa kwa sababu ya uhasidi. Am yahsuduna an-nasa ala ma ataahum Allahu min fadli. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib anaitangaza fadhila hii wazi, na anasema kwamba hii ni fadhila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na khairi anaiweka pale anapopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yaj'alu Allahu al-khaira haythu ahab. Pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala khairi anaiweka, anaijalia. Wala sio hii peke yake, bali Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ili kubainisha na kuonesha msimamo wake juu ya Abu Bakr Siddiq, alitangaza wazi na kuwatangazia wafuasi wake wakati alipokuwa yeye ndiye khalifa wa waumini. Alitangaza wazi kwa raia, wafuasi raia wake, na kuwatangazia tahadhari ya kwamba yoyote atakayemsikia amemfadhi Abu Bakar au Umar mbele yake yeye Ali bin Abi Talib, yani kuwafanya hawa wawili au mmoja wao kumfanya yeye kuwa ni bora kuliko wao au mmoja wao, akawapa tahadhari kwamba atamwadhibu. Tizama, tafakari, imefika kiwango hiko cha Ali bin Abi Talib kwamba anatoa onyo, warning, tahdhir, atakayemsikia kwamba amemfadhilisha yeye juu ya Abu Bakar na Umar, basi huyo yuko hatarini. Anasema Ali bin Abi Talib, anatoa warning, akimsikia huyo amemkamata hivi Ali bin Abi Talib atamwadhibu. Maneno haya aliyatangaza Umar na yamesajiliwa, amepokea Imam Al-Lalikai katika As-Sunnah, kitabu cha As-Sunnah, bi isnadin hasan, hasanahu Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayh. Anasema Ali bin Abi Talib, innahu balagani, hakika imenifikia mimi khabari, anna nasan, ya kwamba kuna watu, yufadhiluni ala Abi Bakrin wa Umar, mna watu ambao wananifadhilisha mimi na Abu Bakari na Umar. Mimi khabari hiyo kwangu ishafika. Walau kuntu taqaddamtu lama aqabtu, na lau kama mimi nilikuwa kule nyuma nishatoa tahadhari hii, la aqabt, ningekuwa nimetoa punishment, adhabu kwa yule ambaye anafanya, anatoa maneno haya au anazungumza maneno haya. Ningelikuwa kule nyuma nishatoa tahadhari hii,
basi yule anayesema maneno haya ningempa punishment, ningempa adhab. Walau kuntu taqaddamtu la'aqabtu walakinni akrahu al'uqubata qabla at-taqaddumi, lakini mimi nachukia kutoa adhabu kabla sijatoa warning. Angalia ni hikma na busara ya Ali ibn Abi Talib, hikma na busara kubwa ya Ali ibn Abi Talib inapewa na inafaa inukuliwe na ifahamiwe vizuri na Waislamu wote, hasa wale viongozi wale walioko katika mamlaka na katika madaraka, wale wanaotoa amri. Katika principle za uongozi ni kwamba si vizuri na si sawa kutoa punishment kabla hujatoa tahadhari. Kwa hivyo kabla hujachukua action ya kuchukua niniyo ya ukuba ya adhabu, kwanza hakikisha kwamba ushawafikishia watu ujumbe kwamba jamani, msifanye jambo fulani, mkifanya basi ole wenu, ole wenu. Sasa baada ya pale anaifanya, wewe utakuwa tena huna lawama. Wala hii si fikra wala si principle aliyokuja nayo Ali ibn Abi Talib, ni ya Allah jalla jalalu, iko ndani ya Qur'ani, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha ish rasula. Qaida hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu kabla hatujatuma mjumbe. Kwa hivyo ni qaida ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la yu'adhib hatta yab'atha ar-rusul, baka kuwe kwanza kumetangulia warning, kumetangulia elimu, kumetangulia kwamba maelekezo kwamba watu wafanye hivi wasifanye hivi. Sasa ukifanya baadaye inakuwa ina maana kwamba wewe umefanya wahali yakuwa wajua. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib akatoa tahadhari akasema, walau kuntu taqaddamtu la'aqabt walakinni akrahu al'uqubata qabla at-taqaddum. Sasa asema hivi, asema man utitu bihi au faman utitu bihi ba'da maqami, yule ambaye nitaletewa baada ya kisimamo changu hiki, yule ambaye ataletwa kwangu baada ya mimi kusema maneno haya leo, qad qala shay'an min dhalik. Kwa hivyo yule ambaye ataletwa kwangu baada ya kuwa mimi leo nishatangaza maneno haya, alete kwangu atakuwa amesema maneno kama haya au sehemu ya maneno haya ameyazungumza, anasema fahuwa muftarin, huyo ni msema urongo, huyo ni mtunzi wa maneno ya urongo. Alaihi ma ala almuftari. Kwa hivyo huyo akiletwa kwangu itakuwa ukuba yake na punishment yake ni punishment ya yule anayezua urongo. Faman utitu bihi baada maqami, yule ambaye ataletwa kwangu baada ya mimi kusimama leo, qad qala shay'an min dhalika, ambaye atakuwa amezungumza maneno katika hayo maneno ya kusema kwamba Ali bin Abi Talib afdal min Abu Bakar min Abi Bakar au Ali bin Abi Talib afdal min Umar, huyo asema Ali bin Abi Talib, huyo atakuwa muftari, huyo ni mzushi wa maneno ya urongo. Kwa hivyo atafuta ukuba yake, anasema alaihi ma ala almuftari, huyo atakuwa atapata punishment na ukuba yule ile ambayo inapewa wale watu wanaozusha maneno ya urongo. Msema urongo ana ukuba yake, ta'ziran, anaadhibiwa huyo ta'ziran, kwa njia ya ta'zir. Ta'zir ni ukuba ambayo inapangwa na imam, inachaguliwa na imam na inatekelezwa na imam, imam kiongozi wa daula ya Kiislam, si imam wa msikiti. Imam kiongozi, hakim, ana madaraka, ana authority, ana power katika ilmu ya siasa ya kisheria ya Kiislamu, ana power na authority ya kutekeleza ukuba fulani ta'ziran. Ta'ziran ni ukuba ambayo haimo katika nasi ya Qur'ani wala sunna. Kwa mfano katika sheria ya Kiislamu, mtu ambaye anapatikana katika sheria daula, yuko katika daula ya Kiislamu, amepatikana anafanya kazi ya kusambaza na kuuza na kuleta na kusambaza mihadarati, drugs, huyo hakim anayo mamlaka na authority
ya kumpitishia hukumu ya i'dam, hukumu ya kuondolewa kabisa duniani. Sasa usije ukatafuta nasi, aya iko wapi? Sunna iko wapi? Hadithi iko wapi? La, aya iko na sunna ziko. Sunna ni kwamba imempa imam hakim madaraka na power ya kupitisha hukumu hii ta'zira. Ikiwa umeshikilia sana wataka nasi mpaka uoneshwe, basi nasi iko kwenye Qur'an, iko nasi katika Qur'an. Inasemaje katika surah Al-Maida? Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا فَسَادًا يَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا na wanazunguka katika ardhi hii kwa ufisadi, wanaeneza ufisadi katika ardhi hii. Kuna ufisadi kushinda madawa ya kulevya? Yuko ufisadi kushinda huo? Hamna. وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا مَا هِيَ عُقُوبَتُهُمْ مَا جَزَاؤُهُمْ بَلِ أَنْ يُقَتَّلُوا هَاو عُقُوبَةُ يَوْمٍ كُوَاوَ أو يصلبوا أو كصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ككتوا ميغو yao na mikono yao kwa kupishana. Vipi kwa kupishana? Unakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Min khilaf au yunfau min al-ard au tolewe katika ile ardhi wanapoishi pale. Imam hapa sasa ana khiari ya kufanya kati ya haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja. Hata anaweza kuchanganya pia, anaweza kaua na kasulubu, akaangikwa kule juu, watu wakapita wakamwona huyu amesulubia kule juu. Amefanyaje huyo? Amefanya hivi na hivi na hivi. Hatta yakuna hadha aljaza radd'an wazajiran li amthali, ili hukuba ile iwe ni onyo na kizuizi cha wengine ambao yusawwilu lahu nafsu, ambaye nafsi yake itampelekea labda na yeye atamani kufanya mambo kama yale. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib akatoa onyo hili kali, na mmelisikia wazi wazi, amelitangaza akawaambia waumini ya kwamba wasimfadhilisha yeye mbele ya Abubakar na Umar, na atakayesema maneno haya basi ole wake, akimsikia akimleta pale mbele yake atamsimamishia hukuma. Statement nyingine ya Ali bin Abi Talib, ibara nyingine يا علي بن ابي طالب رضي الله عنه وارضاه امسما كما الذي هو امام ابو نعيم الاصبهاني ketika kitabu chake hilyatul awliya wa tabaqatul asfiya akasema maneno yafuatayo, maneno marefu, tunakwenda kwenye mahali shahidi kule mwisho. Amesema siku moja alikuja kuletewa habari kwamba kuna watu wanamzungumza Abubakar Siddiq na mwenziwe Umar bin Khattab kwa ubaya, wanawaribia majina yao na sifa zao. Ali bin Abi Talib kusikia maneno haya, katika kikao kinachofuata cha waumini akapanda juu ya membari akawatolea khutba waumini Waislam akawaambia ma balu aqwamin, kama vile ibara ya mtume vile anavyotumia mara kwa mara. Mnajua usulubu wa mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anaposikia maneno mabaya, anapoona jambo baya limefanyika, tukio ambalo si la sawa, jambo ambalo linakhalifu sheria zake na mafundisho yake, basi ilikuwa kawaida yake upanda juu ya mimbar. Ukisikia ibara ya mabalu aqwamin, maana yake ni kwamba kuna watu wamefanya makosa, kuna watu wamefanya makosa. Kwa hivyo akasema Ali bin Abi Talib kama vile alivyosema mtume alayhi salatu wasalam, ma balu aqwamin yadhkuruna Aba Bakr wa Umar, katika riwaya ma balu aqwamin yadhkuruna, sikiza ibara yake nyingine, yadhkuruna akhawai rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, mbona kuna watu wanawataja kwa vibaya, lakini hakusema yeye bisu, lakini anataja kwa ibara ya balagha. Ya hata lile neno ubaya hakupenda kulitumia na Abubakar na Umar, hakupenda kulitaja. Amesema tu neno yathkurun, wanawataja yani kwa ubaya. Utajaza wewe mwenyewe utajua, unapoisoma lesi yako utajua yeye hana haja kusema kwa ubaya. Angalia heshima na taadhima ya Ali bin Abi Talib lihadhaini as-sahibaini al-kabiraini al-jalilain. Angalia heshima na taadhima, mpaka neno su hakuweza kulitumia. Asema mbona kuna watu
wanawataja hawa ndugu zake wawili wa mtume sallallahu alaihi wasallam akhawai rasulillah sallallahu alaihi wasallam muthanna wa wazirihi na wa mawaziri wake wawili wa sahibaihi na sahibu zake wawili wa sayyidai quraish na mabwana wawili wa quraish wa sayyidai quraish na mabwana wawili wa quraish. Mbona watu kuna wanawataja hawa watu wawili ambao amewapa sifa hizi akhawai rasulillah wa wazirihi wa sahibaihi wa sayyidai quraish? Maana yake mbona wanawataja kwa vibaya? Thumma qala radiyallahu anhu wa ardah fa ana bari'un mimman yadhkuruhuma, mimi nimejiweka mbali, mimi nimejiepusha mbali na yoyote ambaye atawazungumza hawa wawili kwa ubaya. Hapa sikiliza kwa makini, yatege maneno haya kwa makini na busara kabisa, yahifadhi maneno haya. Ameyatamka Ali ibn Abi Talib kwamba yeye ni bara, yeye bariun, yuko mbali mno, amejitoa na yoyote ambaye anawazungumza hawa wawili kwa ubaya wa aina yoyote. Sasa ikiwa huu ndio msimamo wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sasa tuje moja kwa moja huko tukichunga wakati kwa wale ambao wanaodai kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye imamu wao wa kwanza, wale wengine wote hawatambui, wanasemaje? Ikiwa huyu imamu wao wa kwanza ambao wanavodai wao, ambaye kwetu sisi kadhalika ni khalifa, kwa wao ni zaidi ya khalifa, sasa wao walikuwa na msimamo gani ikiwa haya ndio maneno yake radhiyallahu anhu? Wao wanaitakidi nini? Itikadi yao tunaanza katika marejeo yao ya kwanza, kitabu kinaitwa Haqqul Yaqin. Kitabu hiki Haqqul Yaqin anasema ndani yake, katika kitabu hiki kimetungwa na Al-Majlisi, anasema katika kurasa 519 katika kitabu cha Haqqul Yaqin, humu ndani anasema wa aqidatuna ay nahnu ashia, na aqida yetu sisi, yani sisi mashia, anasema hivyo, na aqida yetu sisi mashia, annana, na kwamba sisi, natabarrau, tunajiepusha mbali, tunajiweka mbali, minal asnamil arba'a, na masanamu wanne. Aqida yetu sisi tunajiweka mbali na masanamu wanne: Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Muawiya. Tunajiweka mbali na masanamu wanne: Abu Bakari na Umar na Uthman na Muawiya. Hawa masanamu wanne kwa Mashia. Wan nisa'il arba, na wanawake wanne kadhalika tunajiepusha nao, hatuwatambui kabisa, tumejivua nao kabisa hao wanawake wanne nao: Aisha wa Hafsa wa Hind wa Ummul Hakam. Hawa wanawake wanne pia Mashia wanatangaza katika hiki kitabu chao kwamba wamejiepusha nao. Aisha mnamjua, zaujun nabii sallallahu alaihi wasallam, binti man Abu Bakr Siddiq. Hafsa mnamjua, zaujun nabii sallallahu alaihi wasallam, zauja yani ni zauja, lakini katika lugha ya Kiarabu ni fasaha zaidi kusema zauj kuliko zauja. Zaujun nabii sallallahu alaihi wasallam, mkewe mtume alayhi salatu wassalam. Haya, Hind naye ni Hind binti Utba al-Kinaniya, zauj Muawiya, ni mkewe Muawiya bin Abi Sufyan. Ummul Hakam ni ukhti yake Muawiya, Ummul Hakam binti Abi Sufyan radiyallahu anhum ajma'in. Hawa ni wanne ambao wamejiposha nao Mashia wote, wanasema wanal'anuhum, na tunawalani hawa.
na tunajilinda tunajiepusha kadhalika min muhibbihim na tunajiepusha kadhalika na wale wanaowapenda hawa wale wanaowapenda hawa kadhalika nasi pia tumejiepusha nao wa auliyaihim na wale ambao ni hawa wamewafanya kwamba ni ma, ni auliya pia tumejiepusha nao wote wa muhibbihim wa auliyaihim wa annahu na tunaamini ya kwamba akida yetu sisi tunaamini ya kwamba la yaktamilu al-imanu billahi wa rasulihi haitimii imani ya kumwamini Allah na mtume wake wal aima na maimamu mpaka hatta au illa baada an natabarra bi a'da'i hadha ad-din haikamiliki imani ya mtu sisi yani mashia haikamiliki imani yetu kumwamini Allah na kumwamini mtume wake na wale maimamu mpaka baada ya kujiepusha mbali na kujiweka mbali na hawa maadui wa dini kurasa 519 haqul yaqin almajlisi huyo huyo almajlisi katika marejeo mengine ya mashia kaulizwa kwamba ameulizwa na maula li ali ibn al-husayn maula wa ali ibn al-husayn akamuuliza kumwambia amwambia inna alayka haqqan huyo maula wa ali ibn al-husayn amuuliza al-majlisi alipokuwa naye al-majlisi kwa wale wasiomjua alikuwa ni ndiye mwanachuoni mkubwa marejeo makubwa kabisa kwa mashia miongoni mwa yale majina makubwa ni huyu al-majlisi mmoja wao pako na wengine kina al-kulaini na wengineo lakini huyu ni katika wale pillars zile nguzo za kishia mmoja wao ndio huyu kisikia al-majlisi ndio huyu wako wengine wengi al-kulaini al-qummi na nani at-tabrusi tutawataja kule mbele baadaye wengine anasema alipomuuliza huyu maula ali ibn al-husayn inna alayka haqqan nina haki juu yako uniambie an hadhaini rajulaini niambie kuhusu hawa watu wawili Abu Bakar na Umar una haki uniambie hawa watu ni watu gani walikuwa al-majlisi akamjibu huyo maula al-ali bin al-husayn kumwambia hawa walikuwa kafirani hawa walikuwa ni makafiri kafirun na kadhalika ni kafiri man ahabbahuma atakayewapenda hawa walikuwa ni makafiri na wanaowapenda pia ni makafiri haya maneno ameyazungumza al-majlisi ameyaandika na ameyazungumza katika hapa katika marejeo haya kule mbele akasema kafirani na kafirun man wallahuma hawa wawili ni makafiri na ambaye atawatukuza na kuwafanya kwamba wao ni mawali pia naye ni kafiri kwa hivyo kwa ufupi kabisa kabla tujasongea mbali zaidi katika mtizamo na akida na msimamo wa mashia hawa masahaba wawili wakubwa ni makafiri na wanajiepusha nao na wanajiweka nao mbali wala si hilo tu sasa mimi nataka tuwapelekeni pahala ambapo ni hatari zaidi tunapotaka sisi tufahamu kadhalika kama haya maneno mlivyoyasikia ni kwamba na waislamu wote ambao wanaamini kwamba hawa ni vipenzi na hawa walikuwa ni watu wema na watu bora kadhalika ni wao na wao kadhalika wamehukumiwa kwamba ni makafiri kwa hivyo kwa ufupi kabisa bila ya kupoteza wakati kwa maneno mengi tunakata kabisa kwa ufupi ni kwamba waislamu wengine wote wasiokuwa mashia katika mtazamo na msimamo na akida ya mashia wazi wazi bila ya kuogopa amini kwamba ni makafiri
wazi kabisa, hilo wao wanaliamini. Kwa hivyo wewe ikiwa una shaka kwamba Mashia ni makafiri, maana Waislamu wengine wana shaka, Waislamu wengine pengine wengi wana shaka, kuja ukisikia Mashia kafiri, astaghfirullah, maneno gani wewe sasa wasema bwana, wewe maneno gani wewe, mche Mungu bwana, Mashia itakwaje kama mtu anatamka shahada, anatamka shahada sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, utasemaje kwamba ni kafiri? Sasa ikiwa utasema kwamba si kafiri, basi wewe unaisema maneno haya, wewe kwa Mashia wewe ni kafiri, kwa sababu wewe waamini kwamba, wewe waamini kwamba wampenda Umar na wampenda Abu Bakar Siddiq na Al-Majlisi, akwambia hawa wawili ni makafiri, na awapendaye pia yeye ni kafiri. Sasa wewe una shaka, yeye hana shaka, Al-Majlisi hana shaka kabisa, akupa wazi wazi, hii hapa chukua, huwa maya shuka ma indahu ay mushkila, kafirun man ahabbahuma. Kwa hivyo hapa ndipo tunapata msimamo wa hawa Mashia. Na baada ya adhan, insha Allah taala, tutaendelea kukamilisha maneno mengine machache yamebakia, halafu tumalize darasa insha Allah taala. Kumalizia katika kuonesha aqida ya uovu na upotofu ya hawa wanaojiita Shia, Shiatu Ali, kwa Waislamu ambao hawafahamu, pengine hawajawahi kusikia maneno haya wala kuambiwa, wajue msimamo wao na aqida yao juu ya hawa masahaba, hasa Abubakar radhiallahu anhu wa Umar, ndipo muelewe kwa nini tulitoka naye Abubakar huyu kutoka mbali. Msijue, muone kwamba maneno haya hayakuwa ni mchezo wala hayakuwa ni maneno sahali, tumetoka nayo mbali kwa sababu za msingi na kwa malengo makubwa, ili mwisho mnaposikia sasa maneno haya nyinyi wenyewe sasa mtakaa muhukumu hukumu ya watu hawa ni hukumu gani, watu ambao Allah amezungumza juu yao kadha wa kadha wa kadha, na Mtume alayhi salatu wasalam amesema juu yao kadha wa kadha wa kadha. Leo wanazungumza maneno kama haya, tumesikia maneno ya huyu Al-Majlisi, moja katika wapotofu wakubwa katika hii dini wanaoita Ashia, Ashia amesema kule nyuma, tumesoma maneno yake katika hiyo kiko kitabu cha Haqqul Yaqin, na tukasoma kadhalika kule, tumesoma akida yao kwamba yatabarrauna, wanajiweka mbali, wanajiepusha katika akida yao, yani akida ya Shia haiwezi kusimama mpaka ufanye baraa, ujiepushe na Abu Bakari na Umar. Mbele hapa tukaja tukaona sasa akida yao kuhusu iman ya Abu Bakari na Umar kwamba ni kafiri moja kwa moja. Huyo huyo Majlisi bado, huyo huyo Majlisi kasema wazi wazi, ameulizwa hawa watu wawili unasemaje, akasema kafirani au kafirun man ahabbahuma. Maneno haya yamenukulu, yamenukuliwa, yanajulikana katika vitabu vao, kitabu cha Biharul Anwar, katika vitabu vya Mashia hivyo vikubwa, Biharu al Anwar juzuu 69 kurasa 139. Mbele mwingine naye akasema Al-Kulaini katika Al-Kafi, akasema kwamba alipokuja kufasiri zile aya zinazosema Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala anasema, wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhaini adallana min al-jinni wal-insi naj'alhuma تحت اقدامنا ليكون من الاسفلين. هيا maneno watayasema makafiri siku ya kiyama, watamwambia Mola wao, ewe Mola wetu, tuoneshe katika wanadamu na katika majini, wale waliokuwa wakitupoteza, wale waliotupeleka njia mbaya, tuoneshe Mola wetu ambao leo umetufanya sisi tukafika hapa ambao tumefika katika naru jahannam wal iyadhu billah, tuoneshe ambao adallana, wale waliotupoteza katika wanadamu na katika majini, tuoneshe. Najaluhuma tahta aqdamina, leo tutawakanyaga kwa miguu yetu,
yakuna min al-asfalin, ili wawe watu watwevu kabisa wa chini. Tuoneshe ya Rabbi haya maombi watayaomba, watamrequest, watawarequest Mola wao subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, wale watu waliopotea, makafiri hao, iyadhan billah, makafiri ambao ambaye anapata fursa ya kuisoma Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia katika Qur'ani akiwa yuko duniani bado, hawa watu waliokupoteza wakanyage kuanzia sasa duniani, usingoje siku ya kiyama. Maadamu ushawajua duniani, watafute, ij'aluhuma tahta aqdamik liyakuna min al-asfalin wa yakuna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-akbar. Lakini ajabu ni kwamba a'radu an dhikri Allah, watakwenda kuona haki na watajua ukweli siku ya kiyama. Yandamuna hina la yanfa'u an-nadab, watajuta siku ambayo haifai tena majuto, wala ta hina manas. Sasa huyu al-Kulaini alipofasiri maneno haya katika tafsiri yake akasema hawa waliokusudiwa hapa, arinal ladaini adallana minal jinni wal insi, akasema minal jinni ni Umar wa minal insi Abu Bakr Siddiq. Tafsiri yake, ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua namna atakavyokwenda kuwalipa watu hao. Eti waliokuja kupoteza watu siku ya kiyama ndio hawa wawili, Abu Bakar na Umar. A'udhu billah, subhanaka ya rab. Hawa ndio wale mashia ambao leo kuna baadhi ya Waislamu wanatafuta njia za kuleta ukuruba nao, tuwe nao pamoja. Akwambia hawa mashia bwana kama sisi tu bwana, hawa Waislamu tu kama sisi, khilafu sisi na wao ni za kawaida, na khilafu haziishi. Khilafu zikaisha? Haziishi khilafu, haziishi khilafu. Tangu waumbe Allah subhanahu wa ta'ala kumbo dunia, kuna khilafu paka leo. Sasa kuna watu ambao wanatafuta at-taqarrub, hawa ndio watu wa kutafuta at-taqarrub, watu ambao wanawakufurisha Umar na Abu Bakar radhiyallahu anhuma, na wanamkufurisha yule anayewapenda. Wewe unasema hebu njooni jamani tutafute ukuruba sisi na wao, tuwe karibu, tutafute njia za sisi tuwe karibu na hawa jamaa ili tupate unity, umoja. Umoja gani? Umoja wa kutoka wapi? Unity ya aina gani? Kuna unity ambayo inamghadhibisha Allah jalla jalalu, unity inayomkasirisha Allah na mtume wake subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Hadhi hiya alwahda, hii ndio unity ambayo leo baadhi ya Waislamu wanaipigia debe na wanaiimba na wanaipigia makelele, wanai advertise, kunafanya paka makongamano, waletwe Waislamu waje wakae kikao kimoja na mashia, wawe pamoja, kwa sababu hawa watu wanaamini dini moja na Mola wao ni moja wanavyosema wao, na mtume wao ni moja wanavyosema wao, kweli. Lakini yaliomo katika dini hizi ni makubwa makubwa sana. Leo kuna toka baadhi ya mashehe, si kawaida kutaja, lakini hapa kwa sababu ya hatari ya maneno haya ni vizuri yatajwe, na umuhimu yatajwe kwa sababu ya ile athari ya zile kasomba na sumu. Wanatoka baadhi ya mashehe kutoka katika vyuo vikubwa vinavyoheshimika, chuo kikubwa kama chuo cha Al-Azhar Al-Sharif, asimame shekhe anazungumza kwa jina la chuo hiki, aseme kwamba kuna ukuruba, kunaweza kuleta ukuruba na usuhuba na ukarina kuwa watu hawa wawe pamoja, kwa sababu hakuna ikhtilafu kubwa sana baina hawa na hawa. Sasa aidha tu huyo
aidha hafahamu Shia wana itikadi gani, na kwamba mashia wenyewe itikadi yao wanamwambia huyu anayezungumza maneno haya kwamba yeye ni kafiri bila yeye kujua, au labda akili yake ile alionayo na elimu yake imechukuliwa ikatiwa katika mifuko ya mashia. Huko mbele sina haja ya kuzungumza zaidi, wale walio na akili washelewa. Kwa hivyo kuna hatari kubwa, hatari kubwa, wala hakuna njia yoyote fikra hizi mbili zinaweza zikakutana. Manhaji ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba wake, na ambayo ndio manhaji ya ahli sunna wal jamaa, manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, na manhaji hii nyingine na barabara hii nyingine, haziwezi kukutana kabisa. Hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Sasa usije wewe pengine fahamu yako ikakataa, ukaona maneno haya labda ni makali mno, maneno haya ni mazito, mbona huyu kunazungumzwa maneno makali hapa, mbona hapa kunazungumzwa maneno makali? Tuelewane vizuri, Waislam, hata ukitaka wewe kujaribu kuwa karibu vipi na hawa jamaa, wao wanakukataa vibaya vibaya sana, wewe hata ukajaribu. Sasa ile ukaribu ambao unaozungumza wao ni ile itikadi yao ya kuamini kwamba wanaweza wakawadanganya watu kwa ajili ya maslahi, wanao itikadi hiyo wao. Sina haja kuingia huko mbali, lakini kwa ufupi kabisa kumaliza maneno haya, ikhwan, hawa jamaa umefika ubaya wao na uovu wao na upotofu kiasi kwamba mpaka wametengeneza dua ambazo zinasomwa baada ya kila swala. Dua hizi ni dua za laana, zinasoma dua hizi ambazo katika itikadi yao ni katika miongoni mwa mustahabbat, mambo yanayopendeza, ba'fi dubur dufi duburi kulli salawat, katika mwisho wa kila swala unasoma dua hizi. Mmoja katika mashehe wao wakubwa kwa jina la Tabrusi alitunga kitabu cha Mustadrak al-Wasail. Ndani ya kitabu hiki akaweka mlango ambao mlango wenyewe unwani yake babu istihbab, mlango ambao unaeleza kwamba kunapendekezwa ni vizuri la'an ba'd la'anin nasi bi asma'ihim, kuwalani watu kwa majina yao baada ya swala, katika kitabu cha Mustadrak al-Wasail cha mashia kikubwa hicho. Sasa baada ya swala wanaamini kwamba kuna dua maalum unaisoma, tena ni mustahab, baada ya kila swala ukimaliza swala wanasoma dua. Dua inasemaje? Dua ya kulani Allahumma. Kuna dua nyingine ambayo wameitunga inaitwa duau sanamai Quraysh, dua ya masanamu wawili wa Quraishi. Imamu wao ambaye wao wanamwamini kwamba ni imam, kwetu sisi ni khalifa, tunasema khalifatu Ali radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillah, wao wanasema ndiye imamu wa kwanza. Sawa, tumeamini kwamba ni imam. Huyu imam ambaye mnaamini kwamba ni imam, mbona hamumfuati? Kwa sababu ametamka yeye kwa maneno yake, kama fi hilyatil awliya, tumesoma kitabu cha Abu Naim al-Asbahani aliposema kumtaja Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma akhawai Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa wazirayhi wa sahibayhi wa sayyidai Quraysh. Wa wakatukua hili neno sayyidai Quraysh wakalibadilisha wakalifanya sanamai Quraysh, masanamu wawili wa Quraysh. Sasa wanadua wanasema Allahumma al'an sanamai Quraysh, ewe Mola walani masanamu wawili wa Quraysh. Bi'adadi kulli ayatin harrafuha, kwa idadi ya kila aya walioibadilisha. Wa kulli sunnatin tarakuha, na kila sunna walioiacha. Wa kulli, kila kitu wakataja hapo, laana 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 laana. Wakimaliza hapo halafu wanasema
wa muhibbihim, na walani pia wanaowapenda. Na walani pia wanaowapenda. Wanaowapenda Abu Bakar na Umar pia walani. Yema Mola. Dua hiyo. Dua. Kisha wanasema wote hawa sasa, Abu Bakar na Umar na wale wanaowapenda, wa atba'ihim na wafuasi wao, wa ashya'ihim na wale wanaowatetea, wote walani. Kisha ukisha walani, Allahumma ewe Mola, adhibhum wa adhibu hawa adhaban, adhabu ambayo yastaghithu minhu ahlu nar, adhabu ambayo wataomba watu wa motoni waondolewe adhabu hiyo, namna ilivyo kali. Wa adhibu hawa wote. Wewe unapoamini kwamba bado mashia ni Waislamu, basi ujue kwamba kila swala wakiswali wanakuombea uadhibiwe, na uona kulani, wanakulani, wanakulani katika kila swala. Wanamaliza dua yao kwa kusema Allahumma lanhum jami'an, Allahumma lanhum jami'an. Dua ziko katika vitabu vyao. Hii ndio akida ya Shia, na huu ndio msimamo wa Mashia. Kwa hivyo tahadhari, na ni tahadhari kubwa kwa Waislamu ambao wanadhani ya kwamba kuna barabara fulani ambayo anaweza Muislamu akaja kukutana na Mshia, wakakaa katika kikao kimoja, wakazungumza wote kwa ulimi mmoja wa dini, iko ni kikao cha shetani. Hicho ni kikao cha Iblisi amekileta. Maana humo ndani kutakuwa ni upotofu na kutakuwa ni uovu. Hakuna uhusiano wa aina yoyote na Mashia. Hamna. Na ukweli ndio huu, uko wazi. Hatukusema tu maneno hivi hivi, tulisoma maneno katika marejeo yao. Ukiachukua ya maneno ukimpelekea Mshia, ataruka, atakwambia hatusemi hivyo. Ujue hiyo pia nayo ni dini. Hiyo pia ni dini, kukanusha, kusema urongo na kukataa. Na anaweza kusimama mbele ya hadhara ya watu akasema, sisi tunawaheshimu na tunawapata adhima. Hawezi kutumia neno tunawapenda, hawawezi. Sisi tunawaheshimu. Yuko Mshia moja kule Tanzania, nimemsikia akisema sisi tunawaheshimu Abu Bakar na Umar, kwa sababu alikuwa katika mjumuiko wamekaa watu wafuasi wengi ni Ahlus Sunnah. Sasa katika kule kuonesha kwamba wao si watu wabaya, wanatumia hii dini ya akida hii ya kwamba unaweza ukaficha baadhi ya mambo ukatangaza kulingana na vile ile situation vile ilivyo. Ukiwa kuna pahali kumejaa wafuasi wa Sunnah, basi wewe wachukue watie kwenye nini, waambie sisi tunawaheshimu. Hawezi kutumia tunawapenda. Ah, tunawaheshimu Abu Bakar na tunamheshimu Umar bin al-Khattab na Uthman, hawa tunawaheshimu sisi na tunajua sisi manzila yao. Ni maneno ambayo ukiyachunguza ni maneno ambayo wanatumia busara ndani yake. Hakuna ambaye alikwambia hujui manzila yake, unaijua. Wala tatizo sio hapo. Tatizo sio kujua na kutojua manzila, kujua na kutojua heshima, sio hilo tatizo. Tatizo ni kuamini na kuwafuata na kuwa na akida ya kwamba hawa ni vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. As'alullah tabaraka wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yuthabbitana ala al-aqidati as-sahiha, ala aqidati as-salaf as-salih ridwanullah ta'ala alaihim. Tunamuomba Allah jalla jalalu atuthibitishe katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida ya salaf salih. Hii thabat tunamuomba Allah azza wa jalla atudumishe nayo na atufishe nayo na atufishe tukiwa na imani ya kumpenda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na kumpenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na sahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii ndio aqida ambayo tunamuomba Allah jalla jalalu atufufue يوم القيامه tukikutana na mtume wetu alayhi salatu wasalam tukiwa na aqida hii. Na hii thabati tuiombe kila wakati, ayu alikhwa, kila wakati tuiombe, kwa sababu kuna Waislamu wengi na wengi ambao kila leo wanatolewa katika barabara ya sawa.
kila leo wanavutwa katika barabara ile ya upotofu, wanakwenda kujazwa maneno yasiyo sawa, maneno ya upotofu, na wanatolewa katika manhaji ya iliyo ya sawa, wanapotoshwa. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu saa zote amuombe Allah jalla jalalo, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.